kumkaribisha rasmi Mheshimiwa Naibu Rais pamoja na wageni wake akiandamana na CS tuficha popo na mwamba na kuja hivi tabu wewe unyokota chinde vuchere Roma Guinea waka kumanyira na kukulisha Ruto vile hapa Budalangi kaenda Manyasi kaenda paka na Mbengele ile imebaki sasa ni hii yenu ambaye inakuja mpaka hapa Mau Mau na mimi nataka niwaambie Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni sinikulipa hiyo barabara ya Mau Mau mpaka kutoka pale Rwambwa mpaka hapa Mau Mau ni deni yetu na tutalipa sawa sawa vile nilikuja hapa vile vile mambo ya stima vile mungwana huyo amesema hapa Busia watu walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 1015 leo tumefikisha watu 1095